Kajala ametangaza kwamba mtoto wake Paula ameolewa. Yani kiufupi ni kwamba Paula kwa sasa ni mke wa mtu. Hii imekuwa ghafla sana kiukweli na imewashangaza wengi ambao wanapita kwenye hii post yake. Baadhi ya watu ni kama bado hawaamini hivi kwa sababu pengine ni jambo ambalo wanaona maybe haiwezekani hivi. Sijui kwa sababu ya umri wa Paula, lakini pia mazingira yenyewe kidogo yamekuwa kama hayaleti maana. Lakini ndio hivyo, mama mtu ametangaza kwamba mwanae amekwisha olewa. Ameshare picha hizi unazotazama hapa na kuandika, Mungu akutangulia katika maisha yako mapya dada Pau. Ukawe mke bora na sio bora mke, Mrs. Ali. So kwa kifupi ni kwamba jamaa aliyemuoa anaitwa Ali na Paula ni Mkristo, so kabadili dini, au sio? Na kwenda kwenye dini ya Kiislamu ambapo ameolewa na huyu jamaa anaitwa Ali. Hapa huyu jamaa haonekani sura, zaidi tunamuona Paula hapa. Comments zimekuwa ni nyingi sana kiukweli kwa sababu unafahamu hii ni issue ambayo imeweza kuwashangaza wengi sana kiukweli, ama imewashtua wengi kwa sababu imekuwa ghafla. Comments 1000 so far mpaka sasa hivi post yake ikiwa na dakika 41. Nimeona Romeo Jones ameandika, acheni uongo wasanii jamani. Kajala akamwambia, kisa umenyimwa pilau, acha roho mbaya. Mwingine ameandika, kwa hiyo Paula amenizidi hadi mimi. Mwingine ameandika, Kajala bwana, kwa kupenda kutingisha kiberiti, hii itakuwa ni nyimbo. Mwingine ameandika, ewa ni jambo jema, hongera mama kwa kuozesha, kizuri hakina kelele, bora mlivyofanya kimya kimya kabla watu wa hajamalizia hapo. Mwingine ameandika, alimaliza shule kweli au masomo yalikataa. Mwingine ameandika kwamba ndoa njema. Mwingine ameandika, dada Freedom mbona ghafla. Mwingine ameandika, wenyewe wameangalia mara tatu, tujuane kwenye hii comment jamani. Mwingine ameandika, mashallah albarik. Mwingine ameandika, acheni kiki za kijinga nye. Hivi inawezekanaje Paula eti leo ghafla aolewe tena, kubadili dini kimya kimya? Huu ni upuuzi mnaleta. Mwingine ameandika, Kajala sijakuzoea kwenye maisha haya ya kiki, umeanza lini tabia hizi chafu? Mwingine ameandika, kuna wimbo simtoe tu bwana, kwa nini mtusumbue, hebu tupisheni huko. Mwingine ameandika, majani yameshirikishwa kweli, sioni kama baraka zimetoka kwa baba hapa. Mwingine ameandika, nilitania dada Rayvanny ndo atamuoa. Anyway, mwingine ameandika, kumekucha na kiki, yani mama kiazi mtoto kiserejema, sijui ndo nini. Nikiwa na njaa ise, kumbe bando linashibisha. Akaweka emoji za kulia hapa. Mungu baba amsimamie daima, hongera sana kwake. Mwingine ameandika, walai majani hata hudhuria. Mwingine ameandika, mimi nilisema huu mwaka mbona unakimbia haraka hivi, kila kukicha matukio jamani, tupumzisheni tumechoka. Mwingine ameandika, wimbo gani tena unatoka huo, utoeni mapema msitusumbue. Mwingine ameandika, mbona Juma hakutupa muendelezo, kumbe ndio imefikia huko. So unafahamu hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi za kwamba Rayvanny amerudiana na Paula, na hata Rayvanny naye pia aliposti picha ya Paula siku kadhaa tu zimepita. Kwa hiyo ikaleta picha kwamba pengine wawili hawa wamerudiana na wana mahusiano kama ilivyokuwa zamani. Lakini ghafla tena tunakuja kuona story kama hizi za Paula kwamba ameolewa. Kidogo ni kitu ambacho nasema kimewashangaza wengi sana na kujiuliza ni ndoa kweli au pengine kuna jambo linatengenezwa. Ingawa Kajala sio mtu ambaye amezoeleka kwenye maisha haya ya kiki, au sio? So itakuwa ni mara ya kwanza kumuona anafanya kitu kama hiki kiukweli, na pengine kama itakuwa ni kiki basi atakuwa amewadisappoint watu ambao wamekuwa wakimwamini na kumuona ni mtu ambaye labda hapendi sana haya madrama kiki za hapa na pale, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe up SnS kwa taarifa nyingine kila wakati. Unapenda tunachokifanya? Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS. Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.